Sin is not a friend. Dhambi sio rafiki. Dhambi ni mtu ambaye anaingia kwa nyumba yako anakuangamiza. Dhambi aheshimu kama wewe ni mzee, wewe ni mama, wewe ni kijana. Dhambi inaangamiza kila mtu. Na dhambi inakuja na mambo mazuri ambayo inaonekana kwa picha, lakini baada yake kuna mauti. Who can destroy sin? Who can forgive sin? There's only one person katika ulimwengu huu ambaye amepewa mamlaka ya kusamehe dhambi. Sio kanisa. Kanisa iwezi samehe dhambi yako. But Jesus has power to forgive your sins. Na hata dhambi zimelete magonjwa. Magonjwa. Kama huyu mtu ambaye tunasoma katika kitabu cha Mark chapter 2, alikuwa amepagawa, na kumbe hiyo kupagawa kwake ni kwa sababu ya dhambi. Dhambi ndio ilikuwa imefanya magonjwa yaingie katika maisha yake. Magonjwa mengine yana